Shoga yetu mtu akipunja cha wali. Kumbe ni mambo sileti kipolo anakifumua. Nikajua sisi tu wenye hali mbaya. Haya, tuambie shoga yetu. Kipi kimekufanya wachane na bwana Chibu jamani? Kumbatiana huko na ma ex kwenye public. Kumbe shoga yetu sepenga kupata joto joto ilikuwa inakuuma. Sio hata kama hivyo. Unajua mtu ukiamua kuwa na familia, which is now me, na watoto wako na hivi vitu vingine, hata kama unataka sana vitu vingine unakata. Haya. Vipi kwani bado unampenda kaka yetu Nasibu? Ina swali mbona umenijibu kichina? Kwa hiyo shogangu the most lady, mpaka sasa hivi umeamua nini kwa dai? Think hapo hapo nika decide kum block kabisa from my contacts. Umemblock? No, yani tumeachana kabisa, it's done. Alafu, ile mwanamke alozana dai anaitwa nani vile? Amezaa na ule dada fulani. Makubwa, na yeye si mjomke mwenza. Hebu tuambie, eh? Hivi kweli yule Nila ni mtoto wa Chibu au pale umetuibia wa Tanzania? No comment. No comment hiyo vipi?